Namba nisikie makofi ya nguvu na vigelegele. Sasa DJ, namba nisogezee wazazi wapendwa kina Masawe, tusogee mlangoni pale tuwachukue wazazi wenzetu upande wa bibi harusi wetu siku wa leo, tuwalete hapa mbele tucheze nao burudani ya kutosha. Wakati wazazi wa upande wa bibi harusi wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi, nitaomba makofi ya nguvu na vigelegele toka kwa kina Masawe. Tuone kazi DJ. Zetu wapendwa kabisa, wako zetu, karibuni sana kwenye ukumbi mzuri huu nyumbani kwa kina Masawe, ambapo vijana wetu wapendwa wameungana. Wazazi wa upande wa kina Masawe, tunaweza kurudi kwenye meza zilizoandaliwa kwa ajili yetu. Lakini wazazi wapendwa wa upande wa bibi harusi wetu, usiku wa leo tumeandaliwa meza hizi hapa pembeni yetu. Tunaomba wazazi wa karibu kabisa na ndugu wa bibi harusi waketi kwenye meza hii, na wale ndugu jamaa na marafiki wanaowasindikiza. Naomba makofi ya nguvu na vigelegele kwao. Hakika
vijana watana shati kabisa na mabinti wa rembo, na na uhakika wote hawajafunga ndoa hawa. Wale mabinti wote hawajaolewa na wala hawajavaa pete. Ukihitaji namba zao za simu unaweza kumuona MC Kom na kuonesha kwamba hamjaoa, ndio maana mnaona mmewaweka mabinti mkono wenu wa kuume. Classic Patron na Classic Matron ambao wanawasindikiza maharusi wetu, wao ndio walioweka sahihi kwenye vyeti vya maharusi wetu, lakini pia wao ndio wanaoamua maharusi wetu wapate baraka kiasi gani na waishi daima. Ndani ya ukumbi sasa naenda kuwaleta Classic Patron na Classic Matron. DJ, niletee watoto wa nguvu hapa. Asante sana. Tusiondoke, naomba nisikie makofi ya nguvu na vigelegele. Tujipange vizuri, pata point ya nguvu hiyo. Twende kazi. Twende. Twende. Fight on. 1 2 3 Twende. 1 2 3 Twende. 1 2 3 Twende. Wachaga tupo, namba tu teste viono vyenu kidogo, nije twende kazi. Aha, teste viono, twende. Asanteni sana, tunaweza sasa kurudi nje wasindikize taratibu na hapa hivi. Wapo zetu naomba tuwafikie wale kidogo. Vigelegele. Asante sana namna hiyo. Kabla ya kuifungua siku yetu hii kwa sala na kuikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, naomba niwatoe hawa vijana ambao hawajafunga ndoa hapa, lakini kwa namna ya kipekee kabisa kwa sababu nyewe mmewasindikiza maharusi wetu. Naomba brother wewe usogee hapa mbele tafadhali. Sogea mbele kabisa mbele ya maharusi. Mkamata mkono huyu binti ambayo umesindikizana naye usiku wa leo, na ninawaunganisha nye wawili. Alicho kiunganisha MC, naomba kimalizike saa 6 usiku wa leo tafadhali. Mchukue binti huyo mpeleke kwenye kiti kile pale. Taratibu kabisa. Brother wewe nakuomba, wewe nakuomba tafadhali, sogea hapa mbele. Asante sana. Mshike mkono binti huyo mrembo kabisa. Nye naonekana mnapendana toka zamani. Nye mnaweza mkatengana kesho asubuhi, sio mbaya. Peleke binti huyo sehemu yako, keti tafadhali. Asante.
asante sana. Baba, naomba na wewe usogee hapa mbele. Kamata binti huyo mkono, wewe naomba ugeukie kule kwa wageni waliko, mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana, kama mnavyomtazama huyo kijana ana ndevu tu, lakini hajafikisha hata umri wa miaka 18. Kuanzia leo ile dada yako na usimzoee sana. Peleke akaketi tafadhali. Asante. Tunaomba nyenye ubaki tafadhali msogee hapa. Yes. Aya. Aha. Ukijiuliza wale viongozi wanaoongoza nchi za Kiafrika, huyu kijana hapa amefanana sana na King Mswati. Kwa vyote vile atakuwa na majina na madada wengi kabisa. Namba wewe utangulie mbele, alafu dada afuate baadaye, usije ukamharibu. Dada songea pale taratibu kwenye meza. Makofi ya nguvu na vigelegele kwa watu wa pale. Classic mates and rocks man. Followers. Wanaopendana unganeni nao. Yes. When I look into your eyes, I see. Look if I remember with you, you know. I say, treat asante sana. Couples, tunaomba maarusu wetu wapate watu ambao watakuwa mifano ya kuigwa baadaye. Wakiwa wanatazama, waseme mbona hawa wamependana kwa muda mrefu. Tunaomba couples ambao wanapendana, tafadhali inuka na mkeo, inuka na mumeo. Njoo ungana na maarusu wetu hawa, wape baraka namna hiyo. Twende kazi kiche. Yes. Hata nyie hampendane, asante. Make us call you, give me a chance. Make us call you alone, alone. You gotta check my face. You got a bright friendly face. Kwa sasa tunafikia mwisho wa shughuli yetu. Tutawatoa maarusi. Wakati wanatoka, tutaomba wote tutainuka juu. Watakuwa wanatupungia mkono kama ishara ya kutushukuru kwa yale yote ambayo yametokea usiku huu wa leo. Tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu kabisa. Mimi naitwa MC Com Classic, ni Philbert Com, napatikana pia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafundisha masuala ya falsafa na maadili katika idara ya philosophy ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza ukapata mawasiliano yetu kwenye ratiba ambazo zipo kwenye meza zetu. Kama ukihitaji kufanya kazi classic kabisa kama hii, basi hakikisha unamchagua MC Classic. Lakini pia tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu na watu wangu wa nguvu kabisa wanaochukua matukio yetu ya leo, The Gates Production, ambao wao wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina la The Gates Production. Mpambaji wa usiku wa leo aliyepamba vizuri kabisa anaitwa S Com Decorations, na hakika ametendea haki ukumbi huu. Lakini kwa sasa, kabla tujamaliza, naomba nimpe bwana harusi microphone aseme neno asante mara tatu. Neno asante mara tatu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Makofi ya nguvu na vigelegele kwake. Nitaomba bibi harusi aoneshe kwamba familia hii kwanza ni ya wasome. Sema thank you 3 times. Thank you. Thank you. Thank you. Makofi ya nguvu na vigelegele kwao tafadhali.